Baba, kwa jina la Yesu, tuna sababu ya kukushukuru wewe asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umetupa neema ya kuja tena ili kusudi tukuabudu, tukutukuze, tukuhimidi, tukupe sifa na kisha utufundishe lile unalotaka tulijue. Mungu Roho Mtakatifu, nijalie niseme lile unalotaka watumishi wako walisikie. Na Baba, neno lako likambatane na ishara na miujiza. Baba, kwa jina la Yesu nimekukiri wewe. Amen. Waraka wa 3 wa Yohana una sura 1 na ule mstari wa 1 hadi ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa 3 wa Yohana, Biblia inasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, sema mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mstari wa 3 unasema, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kunishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Amen. Mstari wa 5, mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeavyo hao ndugu na hao wageni nao. Jina la Bwana libarikiwe. Na nisema wakati Yohana anaandika waraka huu, alikuwa anaandika kwa mtu anayeitwa mzee Gao au kwa Gayo. Yohana aliyekuwa mzee anamwandikia Gayo. Kwa hiyo anapomwandikia Gayo, anamwandikia akimwambia afanikiwe katika mambo yote. Sema afanikiwe katika mambo yote. Alafu na kuwa na afya njema kama roho yake ifanikiwavyo. Kwa hiyo Yohana alikuwa amepata ushuhuda kutoka kwa watu waliotoka kwa Gayo ya kwamba huyu mtu ameishika imani, huyu mtu anayo mafanikio ya kiroho. Kufanikiwa maana yake kutoka kwenye hali ya kuwa duni na kwenda kwenye hali iliyo bora, kutoka kwenye hali ya umaskini na kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye hali ya kushindwa na kwenda kwenye kushindwa. Kufanikiwa maana yake kupiga hatua fulani. Kwa hiyo huyu ndugu Gayo alikuwa amepiga hatua fulani kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaagiza kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili, kulingana na Biblia ya Kiswahili. Lakini Biblia ya Kiingereza maziwa ya neno yasiyogoshiwa, katika hayo mpate kuukulia wokovu. Wapendwa, wokovu unakuwa. Nisikize vizuri. Kuna watu ambao walizaliwa kwenye dini, wameikuta dini, wanaishi ndani ya dini. Lakini swala la uokovu ni swala jingine. Nisikize vizuri. Dini zote zimeanzishwa na wanadamu na dini zote zimeandikishwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini nataka nikwambie, uokovu ulio nao, jina lako linaandikwa mbinguni. Maana Biblia inasema kule mbinguni vitabu vitafunguliwa, na kama jina lako halimo, utatupwa kwenye ziwa la moto wa kiberiti. Kwa hiyo sisi tunapookolewa, majina yetu yanaandikwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kuna mafanikio ambayo tunatakiwa tuyapige, na hayo mafanikio ni mafanikio ya kukua kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana Yohana Paulo anawaandikia Waefeso ile sura ya 1. Anawaandikia Waefeso sura ya 1. Anasema hivi kuanzia mstari wa 17. Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, mstari wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu
na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Huyu ni Paulo anawakumbuka Waefeso kwenye sala zake, na anachoomba anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa sikiza vizuri. Tunaposema mafanikio ya kiroho ni kumjua yeye ambaye tumemwamini. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mafanikio ni kumfahamu mwana wa Mungu. Halo, na ndio maana unaposoma kwenye Waefeso 4 anasema kiwango cha kumfahamu. Sema kiwango cha kumfahamu. Kuna kiwango kidogo na kiwango kikubwa. Halo? Na kiwango kidogo unamfahamu mwana wa Mungu, unaishia pale, huwi na matunda. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 anasema hivi: hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, mstari wa 13, na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo tunaposema mafanikio ya kiroho, mafanikio lazima ufike kwenye cheo cha kimo cha Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tu umeokoka umebaki hivyo, hapana. Na nisikize vizuri, mimi pia nilizaliwa kwenye dini, lakini siku moja nilikata shauri, kwa maana maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unaweza ukawa kwenye dini ukawa ni mshirika wa hiyo dini, lakini bado haujawa mtoto wa Mungu. Ili uwe mtoto wa Mungu lazima umkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halo, naeleweka vizuri? Lazima umkiri nani? Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama haujamkiri huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, bado uko nje ya ufalme. Halo? Bado uko wapi? Nje ya ufalme. Ili uingie ndani ya ufalme lazima umkiri. Maana maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotei, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho ni ya muhimu sana kwa mtoto wa Mungu, na utamani kukulia uokovu. Sema nitamani kukulia uokovu. Kuna mtu mwingine anakuwa ameokoka alafu anakuja kanisani kwa kusuasua, hivyo maisha yake yanakuwa ya kawaida. Biblia inasema heri uwe moto au baridi, ukiwa vuguvugu atakutapika. Kwa maana nyingine, unapokuwa vuguvugu haupati matunda, haupati matokeo ya uokovu. Na ndipo inapokuja sasa, watu wengine wanasema, tangu nimeokoka sijaona chochote. Kwa nini? Kwa sababu hukuchukua hatua ya kukulia uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhame, ukue katika kimo, uhame uwe kwenye kimo cha juu. Na nikatoa point, kuongezeka ufahamu. Ya pili, maisha ya maombi na ibada. Mtu aliyekuwa kiroho anakuwa na maisha ya maombi na ibada. Sema maombi na ibada. Mtoto wa Mungu, maisha yako ya maombi na ibada yasipobadilika, una shida wewe. Halo? Kuna changamoto. Maisha yako ya maombi lazima yaongezeke. Sisi tumeokoka na Biblia kwa tunatakiwa kuwa waombaji, na kanisa lilikuwa likidumu kwenye maombi. Kanisa la kwanza linasema ya kwamba nilifundisha kwenye maombi asubuhi wakati tunaongoza maombi, nikasema lile kanisa
la kwanza kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili anasema hivi na mstari wa 40, akawashuhudia mstari wa 41, nao waliolipokea lile neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Mstari anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa jambo la kwanza, kudumu kwenye fundisho la mitume, na katika ushirika. Sema ushirika, sema ushirika. Unapoona kwamba unakosa hamu ya kuja kanisani, unayo changamoto ya kiroho. Amen. Alafu anasema na katika kumega mkate, lakini pia katika kusali. Kwa hiyo walikuwa wakidumu. Jambo la kwanza, walikuwa wakidumu kwenye fundisho la mitume, lakini jambo la pili, walikuwa wakidumu kwenye ushirika. Na sisi kanisa letu tunakuwa na ushirika, tunakuja pamoja kila siku ya Jumapili. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, msiache kukusanyika kama ulivyo wajibu wa watakatifu. Amen. Kwa hiyo ilikuwa maisha ya maombi. Lakini jambo la tatu, kujikagua na maisha ya toba kweli kweli. Maana maandiko yanasema wale wenye matumaini hao hujitakasa kila itwapo leo. Amen. Lakini jambo la 4 ambalo leo nataka kufundisha ni utumishi wetu kwa Bwana. Amen. Sema utumishi wetu kwa Bwana. Utumishi wetu kwa Bwana ni udhihirisho wa maisha yako ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na tunaposema utumishi wetu kwa Bwana, baada ya kuokolewa, sema baada ya kuokolewa, baada ya kuitwa na Kristo na kuwa sehemu ya Yesu Kristo, jambo hili linatakiwa litokee kwenye maisha yako. Amen. Na maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 1 na ule mstari wa 8, anasema bali wote waliompokea, anasema hata mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo maisha ya utumishi au kumtumikia Mungu ni maisha ya kumzalia Yesu matunda. Na sehemu hii ya kumzalia Yesu matunda ni kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Sema kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Sema kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Kila waliomjua Yesu walienda wakamshuhudia huyu Yesu. Wapendwa, unapopata kitu kizuri lazima uambie watu wengine kile kitu ulichokipokea. Amen. Amen. Lazima uambie watu. Na maandiko yanatudai sisi, anasema anatudai sisi tuwe mashahidi, tumshuhudie huyu Yesu. Na ushahidi wetu utakuwa kwenye badiliko la ndani tulilonalo. Watu wanamuona Kristo kwenye maisha yetu. Huo ni ushuhuda wa kwanza. Lakini ushuhuda wa pili ambao ni wa lazima tuwaambie watu habari za Yesu wa Nazareti. Huyu Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, akaishi hapa duniani, akahubiri Injili, lakini baadaye akasulubiwa enzi za Ponsio Pilato, akasulubiwa pale msalabani, akafa, akazikwa, na siku ya 3 akafuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Lazima tumshuhudie huyu Bwana aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye aliyebadilisha maisha yetu, yeye aliyetuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, yeye ambaye ametufanya mimi na wewe tuwe warithi wa baraka za Ibrahim, yeye ambaye wewe na mimi ametuhesabia haki bure. Kwa lazima tubebe ushuhuda huo, tuwaambie watu habari za huyu mtu mwema aliyezaliwa wakati fulani, aliyeishi hapa duniani, ambaye maandiko yanadai yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya! Huo ndio ushuhuda tulio nao. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikize vizuri, sisi tu watumishi wa Mungu. Baada ya kuokoka lazima uwe barozi wa Yesu Kristo.
Baada ya kuokoka, lazima uwe na ujasiri wa kumsema Yesu kwa watu. Baada ya kuokoka, lazima watu waone tofauti ya walikokuwa na uliko sasa. Lazima waone tofauti ya yeye uliyemwamini. Wapendwa, tuliyemwamini anabaki kuaminiwa, kwa maana yeye ni mwaminifu. Wagonjwa wakienda kwake wanapona, wenye ukimwi wakienda kwake wanapona, viwete wakienda kwake wanafunguliwa. Huyu Yesu Kristo anayewatoa watu kwenye vifungo na laana, huyu Yesu Kristo ambaye anaishi, anadumu kuishi hata leo. Manabii wote walikufa wakazikwa, makaburi yao yapo, lakini yuko mmoja ambaye alipozikwa siku ya tatu akafufuka. Huyo ndio tunayetakiwa kumshuhudia kwa watu wengine, wamjue ya kwamba yuko Mwokozi, ya kwamba maisha yao yanamhitaji Mwokozi, maisha yao yanahitaji wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Na ndio maana ulichokipokea sio kidogo, kina thamani kubwa. Haleluya! Nisikize vizuri. Kuna majina unapoyataja duniani ya mitume hayawezi kutoa pepo, lakini liko jina moja linapotajwa mapepo lazima yatoke, kwa maana yeye ni zaidi ya mtume anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Maana Biblia inasema Bwana akamwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, kwa maana kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Na ndio maana lazima tuwe mashahidi wa huyu mwanaume anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 16 na ule kuanzia mstari wa 15. Marko 16. Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo anasema hapa Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi, na anapoagiza wanafunzi akawaambia, enendeni ulimwenguni kote. Sema ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili. Injili manake habari njema, na habari njema ni kuambia kwamba maisha ya kila mwanadamu yanahitaji Mwokozi. Maana Biblia inasema watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tunahesabiwa haki bure. Sema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo lazima tuwaambie watu habari njema, watu wote tumetenda dhambi. Na majibu ya hilo tatizo ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa maana Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae. Kwa hiyo Mungu ameshaupenda ulimwengu, ameshamtoa Mwokozi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa amwamini, na ndio maana hiyo ndio habari njema, hiyo ndio Injili ya kweli. Amen. Anasema kwa kila kiumbe. Sema kwa kila kiumbe. Anayeamini alafu na kubatizwa ataokoka. Sema ataokoka. Na ndio maana wewe uliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ni mtu uliyeokoka. Sema mimi ni mtu niliyeokoka. Kwa hiyo Kristo wetu unatakiwa kumfunua Kristo kwa watu. Tunapaswa kuwa na matunda ya utumishi wa kitume. Amen. Kwa maana mimi nimetumwa, na ninakuambia wewe, na wewe ni mtume, umetumwa uwaambie watu habari za Yesu Kristo, mwana kondoo aliyochinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Sisi ndio mabalozi wa kweli, kwa maana tumempokea, amebadilisha maisha yetu. Tunatamani na wengine wabadilishwe maisha yao. Amen. Na fahamu neno hili ya kwamba wote waliokutana na Yesu walionyesha ushahidi, au walikuwa ni mashahidi wa Kristo.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 mpaka wa 36 mpaka ule mstari wa 37. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 36 na 37. Mtu wa kwanza aliyekutana na Yesu akawa shahidi. Maandiko yanasema hivi: akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Alipomwona Yesu anatembea, akawaambia, tazameni mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Yohana alimshuhudia Kristo. Amen. Na alipomshuhudia Kristo, wale watu waliokuwa na Yohana wanafunzi wake wakamfuata Yesu. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo na sisi pia lazima tuwe mashahidi wa Yesu Kristo, tuwashuhudie watu habari za Yesu wa Nazareti, ili kusudi na wengine nao wamfuate huyu Yesu. Nasema baada ya kuondoka hapa duniani, kule mbinguni utakutana na watu watakao kushika mkono, watakao sema, asante sana, kwa maana ulinisaidia nikiwa duniani, hata nikaokoka, nikamjua Yesu, nimekuja mahali hapa pala. Amen. Na kuna wengine watakuwepo kuzimu wakilia kila siku, yamkini walikuwa ni ndugu zako, hukuwaambia habari za Yesu. Watalia kila itwapo leo na kulalamika kila siku, laiti kama mama angeniambia habari za Yesu, laiti kama ndugu yangu angeniambia habari za Yesu, nisingalifika mahali hapa. Amen. Yohana sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 42. Maandiko yanasema hivi: Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Hawa walikuwa wale wawili. Alafu anasema huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro. Amen. Kwa hiyo tunaona mtu baada ya Yohana kumshuhudia Yesu, katika wale wanafunzi alikuwepo anaitwa Andrea. Andrea akaenda kumfuata Simoni Petro, akamwambia, nimemwona Masihi, nimekutana na Masihi. Kwa hiyo Andrea akamshika mkono Simoni Petro, akampeleka kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Simoni akabadilishwa hata jina na mmoja kati ya mitume wakubwa waliokuwepo wa Yesu. Yule mtume hakujipeleka, alipelekwa. Ngoja nikwambie mpendwa, kuna watu haujawashika mkono kuwaleta kwa Yesu, kumbe ndio watu ambao wataigeuza hii dunia kwa Injili. Pengine ni watumishi wakubwa tumewaacha kwenye majumba yetu. Haleluya. Kuna siku za nyuma niliwahi kwenda Dar Technical, miaka ya nyuma sana, nikiwa bado kijana. Nilienda kuendesha mkesha mahali pale, nikahubiri Injili mahali pale ule usiku. Nakumbuka nilihubiri Isaya 61. Baada ya kuhubiri, kijana mmoja akaokoka. Baada ya kuokoka, nikamlea kidogo, akawa ameelekea Kigoma. Baadaye nikaambiwa ni mmoja kati ya wainjilisti na Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza. Nilifurahi sana, kwa maana mmoja niliyemwenda nikamshuhudia mwanafunzi amekuwa mhubiri. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kama Andrea asingemshika mkono Simon Petro, Petro asingalikuwa mtume. Alishikwa mkono na mtu akapelekwa kwa Yesu. Kuna watu unatakiwa washike mkono uwalete kwa Yesu ili maisha yao yabadilike. Kuna watu unatakiwa washike mkono uwalete kwa Yesu, magonjwa walio naye yapone. Kuna watu unatakiwa washike mkono uwalete kwa Yesu, maisha yao yachukue mwelekeo mwingine. Na ndio maana sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo, ni mabalozi wa mtu anayeitwa Yesu. Tunatakiwa tuipeleke Injili kwa watu.
Haleluya. Yohana sura ya 1 mstari wa 45. Maandiko yanasema, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Amen. Kwa hiyo Filipo naye, Andrea alimleta Simon Petro. Filipo akamleta Filipo akamwona Nathanieli akamwambia. Kwa hiyo tunaona ni habari za kupeana habari za mwana kondoo anaitwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikuambie ndugu yangu, kuna watu unafanya nao kazi wanatakiwa wamjue Yesu. Kuna watu unasoma nao wanatakiwa wamjue Yesu. Kuna watu ni majirani zako wanatakiwa wamjue Yesu. Kuna watu ni mabosi zako wanatakiwa wamjue Yesu. Kuna watu destiny helper wako, sema destiny helper, wanatakiwa wamjue Yesu. Amen. Na ndio maana lazima tupeleke habari za Yesu kwa watu. Amen. Yohana sura 4 mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 29. Yohana sura 4 mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyo ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma, wanafunzi wakimsihi wakisema, Rabi, ule chakula. Kwa hiyo huyu mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu, baada ya kukutana na Yesu, Yesu akamhubiri neno la uzima. Haleluya. Baada ya mabishano ya muda mrefu pale kisimani, mwambie yako, Yesu kumbe alikuwa anashuhudiaga mtu mmoja mmoja. Je, wewe umewahi kumshuhudia mtu mmoja? Yesu akabaki kwenye kisima, akawaambia wanafunzi wake, mkachukue chakula, mkatafute chakula. Alipobaki pale, akaja mwanamke saa 6. Yesu alikuwa na mission maalum. Amen. Na alipokuja mwanamke, yule mwanamke ni kahaba, na alipokuja akamwambia mwanamke, naomba maji. Akamwambia, tangu lini Wayahudi na Wasamaria wanachangamana? Amen. Akamwambia, laiti kama ungalijua ungeniliomba mimi, ningalikupa maji ya uhai. Akamwambia, nipe hayo maji, mbona una chombo cha kutekea? Mazungumzo ya kawaida. Baadaye yule dada ndo akakumbuka, akagundua huyu sio wa kawaida, huyu nayeongea naye huyu ni Masihi. Alikuwa na injili nyepesi, sio injili ya kulaani, sio injili ya kuhukumu. Kuna watu ambao kazi yao kila siku kuambia watu, nyinyi wazinzi mnaenda motoni. Hiyo sio injili ya uzima ya kuambia watu. Wape watu neno linaloleta badiliko kwenye maisha yao. Haleluya. Yesu alikuwa na injili tamu. Halo, yule dada alikuwa anajikanga mwenyewe kwa mafuta yake. Maana Yesu alimwambia tu, kamlete mume wako ili nikupe maji ya uzima. Yule dada akasema, sina mume. Akasema, umesema kweli, kwa maana hata ulionaye sasa sio wa kwako. Akagundua haya ni maneno juaje. Kuna watu ambao kila siku, wapendwa, wenyewe mnasema, Bwana Yesu, naomba unipe karama. Karama za nini wakati ushuhudii? Kuna watu wanafikiria karama na vipawa ni kwa ajili ya mbwembwe za madhabahuni. Hapana, hivyo ni vitendea kazi vya injili. Tunaweza tukakuombea Bwana akutumie kwenye miujiza, hata kutumia, kwa sababu hivyo ni vitendea kazi vya shambani. Kwa maana huwezi kwenda na jembe ofisini, lazima uende na jembe shambani. Karama na vipawa ni vitendea kazi kwenye shamba la Bwana, ili utakapotumika kule watu wamwamini Yesu kwa ishara na miujiza utakazozitoa. Haleluya. Na ndio maana imetupasa kumshuhudia huyu Yesu. Nilipoanza kumshuhudia Yesu kwa watu,
Kwanza nimeanza Injili, nimeenda kwenye nyumba moja nikaanza kuhubiri habari za Yesu. Kulikuwa na mama mmoja na tatizo la pressure na magonjwa kibao, ana shida sana. Nikaomba kwa ajili yake akapona, na alipopona yule mama akaokoka. Alipookoka akaniambia, ninaye ndugu yangu ana mfanyakazi amepindana mgongo. Nikaenda kwenye ile nyumba nikamkuta yule dada amepinda mgongo, nikaomba kwa ajili yake, mgongo ukanyoka. Nikaenda mahali pengine kazini, kulikuwa na dada ambaye na ndugu yake ni kichaa, nikaenda Temeke kumwombea akapona. Ngoja nikuambie, vipawa na karama ni kwa ajili ya watendakazi, sio kwa ajili ya wakaaji. Haleluya, haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu tunakuwa na injili sio na udhirisho? Kwa sababu hatuendi ishara zinakotakiwa zitokee. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kwenye Injili ya Yohana hii tunaona mwanamke aliyotoka baada ya kuambiwa maneno yale na Kristo, akaenda kijiji kizima. Yesu akwenda tena Samaria, kwa maana Samaria iliokoka kwa ajili ya mwinjilisti mwanamke ambaye alikutana na huyu Yesu. Mpendwa, ukikutana na Yesu, maisha yako lazima yawe na ushahidi. Lazima uambie watu habari za yeye uliyomwamini, na mambo anayeweza kufanya yeye uliyomwamini, na maajabu anayeweza kufanya yeye uliyomwamini. Haleluya. Na ndio maana mimi na wewe tumeagizwa kwenye Marko 16, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana na hao waaminio. Ishara zitafuatana na nani? Waaminio. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Mathayo 28 Yesu pia anasema, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, na sasa enendeni. Ule mstari wa 18 maandiko yanasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo maandiko yanadai, Yesu anawaambia wanafunzi wale waende ulimwenguni kote, wakafanye nini? Wakawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi lazima atengeneze wanafunzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa muumini, wewe sio mwanafunzi. Muumini ni wale ambao wanakuja tu wanataka waombewe, abarikiwe, amen, anarudi nyumbani, amen. Yani yeye ni wakupewa tu kila siku omba. Sisi ni watendakazi kwenye shamba la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nisikize vizuri, ili kusudi tuweze kuwafanya wengine wamjue Kristo, lazima tujue mambo yafuatayo. Amen. Jambo la kwanza, lazima tuwe na huruma kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Tuwe na nini? Na huruma. Biblia inasema kwenye Mathayo 9:39, Yesu alipoyaona makutano akawahurumia, akawaona kama kondoo wasio na mchungaji, akasema, muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi. Mathayo 9:36. Na alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Kwa hiyo kilichomsukuma Yesu, Biblia inasema akawaonea huruma. Bwana sema akawaonea huruma. Lakini jambo la pili, lazima tufahamu ya kwamba kwenda kuwaambia watu habari za Yesu ni kumtii Mungu, tukijua kwamba hilo ni agizo. Sema ni agizo. Sema ni agizo. Tukijua kwamba hilo ni nini? Ni agizo. Kwa hiyo kwa kuwa ni agizo,
imetupasa tuwaambie watu habari za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja wapendwa? Nisikilize vizuri. Kwa nini tunatakiwa tuwaambie watu habari za Yesu? Au kwa nini ni muhimu kuvuna roho za watu, roho za watu? Amen. Kwa nini ni muhimu? Luka 16 mstari wa 20. Luka 16 kuanzia mstari wa, tuanze ule mstari wa 19. Amen. Luka 16 anzia mstari wa 19. Soma hiyo akaunti yote umalize. Mlangoni pake na vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu 5, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Amen. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Kwenye kifungu hiki cha maandiko alikisema Yesu Kristo, na alipokisema Yesu Kristo alizungumza kwa habari ya watu wawili, au watu wawili, mmoja ni tajiri na mmoja ni maskini. Sasa kwenye hii akaunti usifikiri ya kwamba maskini wote wanaenda motoni au wanaenda mbinguni, sio kweli. Amen. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema ili niwe maskini ili kusudi niende mbinguni. Kule mbinguni na matajiri wapo waliookoka. Amen. Halo. Jana nikahubiri mahali nikasema unaweza kukuta maskini ni wengi zaidi kuliko matajiri, kwa sababu ya wivu, chuki, usuda, kwa sababu kwa maana mtu tajiri utasikia analinga sana utajiri wake, Bwana na mlaani. Halo. Halo. Kwa hiyo Yesu anasimulia watu wawili. Katika watu wawili, mmoja alikwenda sehemu nzuri na mwingine alikwenda sehemu mbaya. Kwa jambo la kwanza lazima duniani hapa jambo hili lijulikane, ya kwamba baada ya kufa, au nianze kweli nyingine, kweli ya kwanza kwamba tajiri anakufa na maskini anakufa. Amen. Hakuna mtu atakayeishi milele hapa duniani. Hata wanayogombania madaraka, wanaua na watu, siku moja watakufa. Halo?
Hakuna atakayekaa milele hapa duniani. Kwa hiyo lazima watu wajue habari ya Injili iletayo wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukweli wa kwanza, watu wote wanakufa. Lakini ukweli wa pili ambao watu wanatakiwa wajue, baada ya kifo kuna maisha. Kwa maana walipozikwa hawakuishia kwenye udongo, maana maandiko yanasema Lazaro akawa kwenye kifua cha Ibrahim na yule tajiri akawa sehemu ya mateso. Amen. Kweli ya tatu, baada ya kifo ziko sehemu mbili za kwenda. Sehemu moja ni ya mateso, sehemu nyingine ni ya raha. Amen. Naeleweka vizuri? Kweli ya tano, kweli ya nne ambayo watu wanatakiwa kujua, ya kwamba walioko sehemu ya raha na wale walioko sehemu ya mateso hawawezi kukaribiana. Halo? Kweli ya tano, hiyo ndio kweli nzito, ya kwamba mtu akisha kufa akaenda hiyo sehemu hawezi kubadilika kwenda sehemu nyingine. Halo? Kuna dini ambayo mtu akisha kufa anasomewa misa kadhaa, ibada sio kweli. Hakuna anayehama kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Halo? Hata ukisomewa misa 100 unabaki hapo hapo. Halo? Kwa hiyo kweli nyingine ambayo unatakiwa kuifahamu, maombi yoyote yanayoombwa baada ya kufa hayana nguvu, hayana matokeo. Kwa hiyo watu wanafikiri ya kwamba baada ya kufa utaomba maombi, utaombewa au utaomba. Kuna dada mmoja alikuwa kuzimu kule, mtu aliwahi kutoa ushuhuda, akasema wakiwa anatembea na Yesu anamwonyesha jinsi kuzimu kulivyo. Akamwona dada mmoja, Yesu akauliza, yule dada akauliza, huyu mbona analia sana? Akasema alikuwa anamwambia Yesu, naomba unisamehe, akiwa kule kwenye ule moto. Alafu maandiko yanasema yule dada yule Yesu akasema kwamba amechelewa. Amefanyaje? Baada ya kufa hakuna maombi, kwa maana wale walio sehemu ya raha baada ya kufa ni mapambio, kumshukuru Yesu, kumsifu Bwana na kumwabudu Jehova. Na wewe ambaye kama umekufa katika dhambi unaenda kwenye lile shimo liwakalo moto wa kiberiti. Ndio kweli ya maandiko. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa nisikize vizuri. Huyu tajiri aliomba maombi ya muhimu akiwa amechelewa. Halo? Mwambie yako aliomba ombi la muhimu akiwa amechelewa. Baada ya kugundua ya kwamba hawezi kupata yale maji kwenye kwenye nchi ya kidole cha Lazaro, akakumbuka anao ndugu ambao hawajaokoka. Halo? Nisikize vizuri. Sema maombi ya muhimu yanayoombwa kwa kuchelewa. Kwa hiyo alipogundua ya kwamba hawezi kupewa maji, ndipo akasema, basi Baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa maana ninao ndugu 5, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Na nalo swali, hakuna mtu mwenye ndugu yake ambaye hajaokoka? Halo? Na kuuliza mara ya pili, je, hauna ndugu ambaye hajaokoka kwenye nyumba yako? Hauna watoto wako ambao hawajaokoka kwenye nyumba yako? Hauna rafiki zako ambao hawajaokoka? Nilisema maombi ya muhimu yaliyoombwa kwa kuchelewa. Lakini je, sisi tunaposoma leo tumechelewa, tumewahi? Kwa hiyo haya maombi aliomba, baba Ibrahim, umtume Lazaro aende duniani akawashuhudie. Mwambie yako akawashuhudie. Sema akawashuhudie. Mimi na wewe tu mashahidi wa Yesu Kristo.
tunatakiwa tuwashuhudie watu habari za Yesu, ya kwamba yuko aliyelipa deni la dhambi, anaitwa Yesu Kristo, naye kwa kumwamini unaokoka, hautaenda mahali pale pa mateso. Kwa hiyo aliomba maombi ya muhimu kwa kuchelewa. Na watu wengi, yamkini ndugu zetu waliokufa katika dhambi, waliokufa na wako motoni, leo wanaomba ya kwamba tusiende mahali pale pa mateso. Yaani tajiri hakutamani ndugu yake yeyote aende pale alipo yeye. Nisikize vizuri, kila ndugu yako aliyekufa katika dhambi hatamani uende alipo, hatamani. Na ndiyo maana lazima mimi na wewe tuwe mashahidi wa Yesu Kristo tuliyemwamini. Tuwaambie ndugu zetu habari za Yesu, na watu waokoke, ili tutakapofika mbinguni watushike mkono, kama vile ambavyo Andrea alishikwa mkono, kwa maana alimshuhudia mtu akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana lazima tushuhudie. Amen. Amen. Nisikize vizuri. Mathayo 13 mstari wa 49. Mathayo 13 mstari wa 49. Mathayo 13 mstari wa 49. Biblia inasema, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Ndivyo itakavyokuwa katika nini? Mwisho wa dunia. Malaika watatokea. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Aha. Kumbe waovu watatupwa kwenye tanuri la moto. Amen. Lazima kwa hiyo tubebe Injili, tuwaambie watu ambao hawajaokoka, ambao wanaendelea kuponda la, ambao wanaendelea tu magoma moto ya Nairobi, mambo bado. Muda umeisha, kwa maana hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka hapa duniani. Kwa maana unaweza kufikiria kwamba muda bado, kumbe muda umekwisha. Haleluya. Kwa lazima tuwaambie watu waokoke. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini ni muhimu kuvuna roho za watu? Baada ya kifo watu wanakwenda motoni. Baada ya kifo watu wasiotubu wanakwenda motoni. Narudia tena, kila ambaye hajaokoka, hata ukiwa na dini nzuri, utakwenda motoni. Halo? Na ndio maana lazima tuwaambie watu habari za Yesu, ya kwamba anaokoa. Amen. Lazima tuwaambie watu nini? Habari za Yesu anayeokoa, Yesu aliyolipa deni la dhambi. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Lakini kwa nini tunapaswa kuvuna roho za watu? Watu wanatakiwa kutubu na kumpokea Yesu wakiwa wanaishi hapa duniani. Wakiwa wanaishi wapi? Swala la kutubu ni la hapa duniani. Luka 16 mstari wa 30. Huyu tajiri bado anaendelea kuomba, ana king'ang'anizi. Akasema, la, Baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Halo? Mwambie yako, toba ni duniani. Yule tajiri hakuwaza kuhusu toba kule. Amen. Maana baada ya kifo ni hukumu. Halo? Unajua adui shetani anaweza akawahubiria watu kana kwamba maisha yote unaweza hapa duniani, baadaye Mungu ni mwingi wa huruma. Halo? Yaani huruma yake ina extend hata baada ya kufa, bado anakuwa na huruma.
atakufuata kuchukua, yani pole, ulikuja kwa bahati mbaya. Jamani, njoo huku, umelia sana huku motoni, umeomba sana, yani kule motoni kutakuwa na mashindano ya kulia ili kusudi utoke. Baada ya kifo ni hukumu. Na ndio maana tajiri aliomba ndugu zake 5 wasije, na wewe lazima uombe ndugu zako 5 wasiende. Halo, lazima uombe marafiki zako 5 wasije wakapotea. Lazima uombe wafanyakazi wenzako 5 wasije wakapotea. Haleluya. Lazima uombe majirani zako 5 wasije wakaenda mahali pale pa mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naeleweka vizuri wapendwa? Kwa hiyo ndio maana lazima watu wampokee Yesu wakiwa hai. Waebrania 9:27. Waebrania 9:27. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja. Sema, watu wanawekewa kufa mara ngapi? Na baada ya kifo? Na baada ya kufa hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Amen. Sema, baada ya kifo ni hukumu. Na ndio maana lazima tuwaambie watu habari za Yesu leo. Lazima tuwashuhudie ya kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, kwa maana hakuna anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Tuwaambie watu kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima. Neno lililoandikwa, haya maneno yalivyoandikwa kwa Kiingereza yametumia, kuna mkato. Kwa hiyo utasikia watu, unajua dini yako na dini yangu zote ni njia za kwenda kwa Mungu. Wewe unapita Buguruni unaenda Kariakoo. Mimi napita Magomeni naenda Kariakoo. Huo ni ujinga, hekima ya kibinadamu hiyo. Biblia inasema I am the, maana yake hakuna nyingine. Yesu akasema yeye ndio hiyo njia. Hakuna njia nyingine. Pale kuna koma, maana yake na kwa Kiingereza usomi the, unasoma the. Unajua ikiandikwa Kiswahili unakuwa Kiswahili kinatubu. Ukiwa na koma hautamki tena the, unatamka the. Maana yake maana yake is only. Hakuna njia mbili. Sikia, dini yako na dini yangu zote ni njia za kwenda kwa Baba, sio kweli? Dini zote zimeandikishwa Wizara ya Mambo ya Ndani, bosi wao ni waziri wa mambo ya ndani. Lakini wokovu jina linaandikwa mbinguni. Amen. Unaweza ukawa ndani ya dini na huko umeokoka, utaenda mbinguni kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Ukiwa ndani ya dini haujaokoka, iwewe na hiyo dini kwenye ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Amen. Waebrania 9:28. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja. Kristo alitolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi. Azichukue dhambi za watu wengi. Atatokea mara ya pili. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi. Pasipo dhambi. Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alitolewa, akafa, akachukua dhambi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe na injili tulio nayo kwa watu, ya kwamba wasiendelee kupata tabu. Yuko aliyewachukulia deni la dhambi, aliyelipa deni la dhambi ni Masihi Yesu Kristo. Manabii wote, hakuna nabii aliyewahi kuchukua dhambi za mwingine isipokuwa Yesu peke yake, aliyechukua dhambi ya ulimwengu wote. Na Yohana alipomwona kwa mara ya kwanza akasema, tazameni mwana kondoo
aichukue dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Yesu alikuja akaichukua dhambi ya ulimwengu. Hivyo hiyo ndio ujumbe tunayotakiwa tuupeleke kwa watu, na watu wajue ya kwamba lazima wampokee Yesu ili majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima kule mbinguni, kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya! Na ndio maana 2026 weka azimio kumpa Yesu zawadi, hata ya mtu mmoja utakayemsimulia habari za Yesu. Haleluya! Warumi 10:9-10. Warumi 10 bali wote Warumi 10:9 mstari wa 10 Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Hao watu wanatakiwa wamkiri Yesu kwa vinywa vyao ya kuwa ni Bwana, ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako, na kuamini kwenye mioyo yao ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hao watu wataokoka. Hiyo ndio injili tunayotakiwa kuipeleka Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Matendo ya Mitume 16:31. Matendo ya Mitume 9:31. 16:31. 16:31 Biblia inasema wakamwambia mwamini Bwana Yesu, mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka, pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo injili ni kuambia watu habari za wokovu. Amen. Ufunuo 20:11-15. Ufunuo 20:11-15. Biblia inasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Ufunuo 21:27. Ufunuo sura 21 mstari wa 27. Biblia inasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Amen. Lazima tuwaambie watu kipo kitabu mbinguni ambacho watu wanaandikishwa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, lazima tujue kwamba watu ambao hawajaokoka wanakwenda kwenye ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Kwa hiyo lazima mioyo yetu iwe na huruma juu yao. Amen. Sasa nisikize vizuri. Mambo yafuatayo unatakiwa kuyafanya, mwana wa Mungu. Jambo la kwanza, lazima kubeba mzigo wa kuwaombea. Warumi 10 mstari wa kwanza. Anasema nitakayo sana moyoni mwangu, na dua yangu ni muombaye Mungu ili watu wapate kuokolewa. Soma. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu, na dua yangu ni muombayo Mungu, ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima tubebe mzigo. Amen. Nisikize vizuri. Tunaweza tukawa na ndugu wakorofi, alafu tukaamua kuwahukumu kabla hawajafa. Hapana.
Ndugu yote mkorofi mbebee mzigo wa maombi. Halo? Haujanielewa vizuri. Hakukuwa na mkorofi kama Paulo ambaye anaitwa Sauli. Halo? Na watu walikuwa wanamchukia. Watu wakambebea mzigo wa maombi. Akaokoka. Akawa mhubiri wa Injili. Ameandika nusu ya vitabu vya Injili Agano Jipya. Amen. Yule aliyekuwa muuaji sasa sio muuaji tena. Na ndio maana lazima tuombe kwa ajili ya ndugu zetu waokoke, hata kama ni wasumbufu. Haleluya. Hata kama, na usikubali ndugu yako afe dhambini. Omba maombi ya kumwambia Jehova, ninaomba Mungu Jehova, huyu ndugu asife dhambini hata mara moja. Naomba neema na imjilie, neema na impate Bwana Yesu. Yani beba mzigo. Kama tajiri aliomba akiwa kuzimu, kwa nini wewe usibebe mzigo kuwaombea hapa? Halo? Kwa lazima ubebe mzigo wa kuomba kwa ajili ya watu waokolewe. Biblia inasema wana juhudi nyingi, lakini sio katika maarifa. Kuna watu ni wazuri kwenda kanisani na ni viongozi, lakini hawajaokoka. Kwa hiyo wana juhudi. Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine mtu mwingine usikia anasali sana. Hapana. Mimi mama yangu aliongozwa sala ya toba karibu anakaribia kufa. Amen. Siku amezidiwa nikarudi. Mama ndio nimemuongoza sala ya toba, akasema ndio. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sio vizuri, na nilimwambiaga Mungu huyu mtu asife. Anapenda kweli dini yake. Asife bila Yesu. Amen. Kwa sababu haiwezekani awe mtoto wake askofu afu yeye aende motoni. Hiyo haipo hiyo. Halo? Hiyo haipo. Na hata ndugu zangu na wabebea mzigo wa maombi, haipo. Hawataenda motoni kwa jina la Yesu. Amen. Lazima nibebe mzigo wa kuwaombea. Beba mzigo wa kuwaombea ndugu zako. Hata kama ni wakorofi namna gani, wabebe mzigo. Funga kwa ajili yao. Amen. Tamani neema ya wokovu iwajilie. Amen. Jambo la pili, lazima tuwashuhudie. Tuwaambie watu habari za Yesu. Amen. Sema lazima tuwashuhudie. Lakini jambo la tatu, maisha yako ya reflect wokovu. Maisha yako ya akisi wokovu. Amen. Nasema maisha yako ya nini? Ya akisi wokovu. Unaweza ukawa na maisha unaishi, watu hawataki kuokoka kama wokovu wenyewe ndio aina yako. Hello? Kuna mama moja tulipanga naye nyumba moja. Wakati namshuhudia, akasema afadhali ya wewe unakuja kunishuhudia vizuri. Kuna kama anamtaja mlokole mmoja hivi. Alikuwa akifika anamshuhudia na mhukumu kweli kweli. Baadaye akasema mimi nitaokoka. Lazima niokoke. Na nikiokoka maisha yangu yatakuwa hivi. Akaniambia aina ya maisha atakaishi. Amen. Kuna watu wameokoka wanaishi maisha carelessly. Wewe ni balozi wa mtu. Lazima uwakilishe mbingu. Amen. Sema mimi ni balozi wa mtu. Lazima niwakilishe mbingu. Katika usemi, katika mwenendo. Halo? Tabia yako ireflect wokovu. Amen. Kuna watu wengine hawatatamani kuokoka kwa sababu ya aina ya maisha ulio nayo. Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Halo? Kwa jambo la kwanza tubebe mzigo wa maombi. Jambo la pili tuwaambie watu habari njema. Jambo la tatu maisha yetu ya reflect wokovu. Ukiwa kazini watu waokoke. Wanapoyaangalia maisha yako watamani kuja uliko. Amen. Sema watamani kuja niliko. Wamuone Yesu. Amen. Lakini jambo la nne, maisha yako yabebe nguvu za Mungu. Halo? Sema maisha yangu yawe na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Amen. Sema maisha yangu yawe na udhihirisho. Sema maisha yangu yawe na udhihirisho
wa nguvu za Mungu. Kama huyu jamaa ameokoka, alafu huyu dada anamwendea anasema nina shida, naomba maombi, alafu huyu anasema nitakupeleka kwa askofu. Kwa hiyo maisha ya huyu haya reflect nguvu za Mungu. Maisha yetu lazima ireflect nguvu za Mungu. Amen. Ikitokea ghafla mapepo yamelipuka, pale pale unasimama kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, mapepo toka, na mapepo yananyamaza. Watu ni yes, jamaa huyu ni kweli. Amen. Wakati mamangu mdogo amefariki kaeni, mapepo yakalipuka kule, wakaniambia askofu, nenda katoe. Nikasema yuko mke wangu huko ndani, mwambieni ayatoe. Halo, akaenda akayangurumisha, dakika chache kimya. Halo, naeleweka vizuri? Mtaani lazima wazione nguvu za Mungu. Siku nyingine huyu dada tukiwa tunakaa Kigilagila, wachawi waliiba mtoto wa watu. Waliiba mtoto wa watu wakamficha kwenye uwanja, na hivyo kukawa na kelele, taharuki mtaani. Anatakiwa kuolewa siku 2 zinazofuata. Kwa wachawi wamemwiba alfajiri, wamemficha kwenye uwanja. Huyu mama akaingia kwenye ile nyumba ya wale deshi wale. Alipofika pale, wamevaa maushungi, hawana majibu. Lakini yuko mwenye majibu ambaye amembeba Yesu Kristo ndani. Akaingia ndani ile nyumba, akasema kama Mungu wangu aishivyo, huyu binti atapatikana sasa hivi. Nikimaliza maombi, nikitoka ataingia. Akapiga maombi, alipotoka anaingia kwenye nyumba, ilikuwa kama mita 30. Anaingia ndani, kelele, watu kabidi wakimbie tena. Binti amepatikana. Wanamuuliza bibi, anasema wachawi walinishikilia kwenye kile kiwanja. Watu wanapita, najaribu kuwaita ila hawanioni, na mimi nawaona lakini hao hawanione. Nimejaribu kuwaita lakini ghafla nikaona nguvu imeniachia. Halo, ndio akakimbia kuingia ndani. Halo, lazima uwe na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Wewe ni you are a custodian of God's power. Sema mimi ni wakili, ni custodian wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima uombe kwa ajili yao waokoke. Jambo la pili, lazima uwashuhudie. Jambo la tatu, uwe na mwenendo unaomwakilisha Kristo. Na jambo la 4, lazima uwe custodian wa nguvu za Mungu aliye juu. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa maana umeiweka neema ya uokovu ndani yangu. Nimekupokea wewe Yesu, umekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba neema maisha yangu ya kufunue wewe, maisha yangu ya kujae wewe, watu wa kuone wewe. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema na nguvu ya kuwashuhudia wengine habari za wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba mwaka 2026 nikutengee zawadi ya mtu mmoja anayeokoka Baba, kwa kuanzia mtu mmoja, lakini ukinipa neema ya watu wengi Baba, ninakushukuru. Naomba neema ya kuambia watu habari za ufalme. Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakuabudu. Yesu, ninakuhimidi. Yesu, ninakupa sifa kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo 2026 uwe custodian wa nguvu za Mungu. Amen. Uwaambie watu habari za Yesu. Upo katikati yetu, haujawahi kuokoka, ila unawezekana unasali kwenye makanisa ya watu waliookoka, unapenda maombi ila haujaokoka. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukate tiketi ya kwenda mbinguni tangu sasa. Kama upo katikati yetu unataka kuokoka, naomba uje hapa mbele. Uje hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Thank you Jesus. Amen. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akufanikishe. Pastor, karibu.